Kristo. Zangu wapendwa, tumesikia katika somo la kwanza binti Suzana anahukumiwa kwa kosa ambalo hakulitenda kwa sababu ya tamaa tu ya miili ya wazee wawili ambao ni wabaya. Wanamshtaki binti huyu kuwa amezini na kijana. Uovu mara zote una mwisho, au ubaya una mwisho. Mungu anaingilia kati kupitia kijana au nabii Danieli katika hukumu ya binti huyu Suzana. Wazee wanaaibika kwa sababu ya ubaya wao, na mwisho wanahukumiwa wao wafe. Mara zote basi hata ukitenda ubaya miaka 100, lakini bado utakuwa na mwisho, kwa sababu ukweli ndio Mungu mwenyewe. Mungu hukumu. Kisikia mtu anaitwa Danieli, hata mimi jina langu Danieli, sawa jamani, najisifu kidogo. Danieli ni Mungu hukumu, au Mungu muamuzi. Maana yake Mungu kupitia kijana Danieli kwa jina lake hilo anaamua haki. Anasimama katika ukweli, na watu wote kupitia nabii huyu Danieli wanatambua Mungu anayemwabudu Danieli ni wa haki na wa hukumu. Kwa binadamu usimhukumu mwenzako katika uongo. Haki ya kuhukumu ni ya Mungu. Ndivyo tunaona katika Injili pia. Mwanamke huyu amefumaniwa kweli, tofauti na Suzana. Wanamleta kwa Yesu kadiri ya sheria ya Musa, hukumiwe kwa mawe. Lakini hao watu wanaomleta mama huyu aliyefumaniwa, wao si wakamilifu. Wanachukua sehemu ya Mungu kuhukumu. Wanamleta kwa Yesu Mungu ili ahukumu. Yesu anasema tu, asiyekuwa na dhambi miongoni mwenu awe wa kwanza kumtupia jiwe mama huyu. Wanaendelea kumhoji. Anaandika chini kwa kidole kadiri ya wataalamu wa maandiko. Anachora dhambi zao. Kila mmoja aliangalia chini, aliona dhambi zake na dhamiri yake ikamuuma, wakaondoka. Na Yesu anamwangalia mama yule, anasema, wako wapi? Hata mimi sikuhukumu, nenda zako, usitende dhambi tena. Mungu wetu afurahii tunapoanguka katika dhambi, lakini Mungu wetu ni wa huruma. Yesu anamsamehe mama huyu. Tuwatizame wale watu waliomleta mama huyu kumshtaki, ingawa wao na dhambi, wanakutana na Kristo, na Kristo akawaonesha dhambi zao, lakini wakabaki na mioyo migumu, wakarudi wakaondoka. Tunakutana na sisi na Kristo kwenye masakramenti zake. Tusibaki hivyo hivyo na makosa yetu, tusiwe na shingo ngumu, tumuendee tupate kusamehewa makosa yetu. Kristo